Ya na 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 ni tu, watu, koi voni ke moda ke tu mumu tu, ke moda ye tu mumu ne ye tu tu mumu tu, watu, ke moda ye tu mumu ne ye tu mumu. Kama vinya tunasema ka mtoto wa gamera ni gadhugumira, sasa ke moda kimoda kikikosa macho ni kimtumumu watu na hapo ndipo kimoda kimoja kiliweza kushikwa tu kikekelewa shoka la kichwa cheki watu maneno ai kidogo kumbe kile kimoda hakikutoka damu bali kilitoa mate kikatoa rodhori mate cheki kuruka na wewe tukagona tukagona Kwanza bro. Kwanza akunaga kitu mbaya kama monio akule mbosho. Tufu, makosa. Tufu. Ile mnyambo ananyambaga. Makosa. Tufu. Monio mnyambo yake yenyewe inaweza tengeneza rat-rat. Rat-rat ya hewa. Tufu. Watu. Ama itengeneze doom. Wala la la wololo yaye kudade ndo tuna anza sasa no di kwa movie ai guy ati ah kidogo walipokuwa kiandalia kuwa vimoda kukatokea nani shosho wakadhuatu shosho wakadhuatu no you sasatu ekegonia uliamoraga kurukia kemoda moja mbili tatu mkudade